isiendelee. Ati kuna watu wengine wanafikiria kwamba watatufanyia maandamano ati Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie hatuwezi. Mimi nataka niwaeleze jameni, hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue, wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi. Mimi nasema ya kwamba tutatetea katiba ya Kenya. Tutahakikisha ya kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya. We will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale tunaelewana jameni? Munasema tusimame imara? Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi, kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua wa Kenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi. Jameni, watu wa Bura tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Munasema tuungane, tupeleke Kenya mbele? Ndio juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimesema Wakenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila mirengo, tutaungana ili tuhakikishe kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Kuna wale ambao wananiuliza maswali mingi. Mimi nataka niwaeleze, the interests of the Republic of Kenya come first before any other interest, political or otherwise. Tuko pamoja jameni? Si munasema tuungane? Bangale, watu wa Bura, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Vijana wa Kenya, vijana mko ama mko? Vijana wa Bura mko ama mko? Mimi nawauliza vijana, tuko na mpango kamili ya kupanga mambo yenu ya ajira. Tumekubaliana na huyu Yakub ya kwamba hapa Bura tutapanga, tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya vijana kufanya kazi kupitia digital jobs. Tumekubaliana kila ward hapa Tana River na Kenya tutakuwa na ICT hub, mahali tutaweka kompyuta, tutaweka internet, tutaweka waalimu. Hawa vijana wataenda kule, tushapanga vile watafanya ajira ndio wawe na pesa, na tuhakikisha kwamba vijana wetu hawatumiwi vibaya, wanatumika kufanya kazi, wajipatie mapato, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jameni, tunakubaliana? Vile vile hapa Tana River nimesema tunakuja kujenga nyumba 3,000 kwa ile affordable housing program yetu. Na nyinyi watu wa hapa Tana River, hasa vijana, pale kuna nafasi ya ajira zaidi ya 5,000. Tunahitaji watu plumbers, tunahitaji engineers, tunahitaji quantity surveyors, tunahitaji architects, tunahitaji hata masons, carpenters na wale wengine wote. Vijana wa hapa Bangale, nyinyi mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Tulikubaliana kazi ni kazi? Hebu nione wale vijana wanasema wako tayari. Vile vile mimi nataka niwaulize vijana ya kwamba pia tuko na awamu ya kuhakikisha kwamba tunapanua viwanda zetu. Kule katika bunge tumepitisha sheria sasa, hakuna haja ya kuagiza mali, hakuna haja ya kuagiza products ambazo zinaweza kupatikana hapa Kenya.
tutapanua viwanda zetu, tutapanua viwanda za chuma, viwanda za saruji, ama viwanda za simiti, viwanda ya furniture, viwanda ya all other products that we can produce in Kenya. We will stop their importation so that we can create opportunities for young people in Kenya to have work, and we can make sure that we grow our economy, grow our wealth, and create jobs for the young people of our republic using our industrialization program. Ndugu zangu watu wa Bengal, ndugu zangu watu wa Bura, leo vile vile nimekuja hapa vile nimewaeleza, mbali na mambo ya mbali na mambo ya stima, mbali na mambo ya kilimo, mbali na mambo yale mengine ambayo nimesema ya market kama hii, mbali na mambo ya maji, vile vile nimekuja hapa kwa sababu tunajua bado kuna wananchi wengine wengi ambao hawana uwezo wa kujilisha. Serikali tumetoa milioni 239 kwa hunger safety net. Wananchi familia 7,300 watapata nafasi ya kupata 2,700 kila mwezi ili watafute chakula, walishe familia zao, ndio tuweze kuambatana pamoja. Vile vile mnajua hapa kwenu tulikuwa na mafuriko mengi, si ni kweli? Wananchi wengi walipoteza manyumba yao na makao yao. Pia leo nimekuja na hundi ya shilingi milioni 450 ya kutengeneza manyumba ya wananchi 6,000 ili tuwatafutie makao mapya, wao waweze kuishi mahali pazuri kwa sababu walipata hasara wakati wa mambo ya mafuriko. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee na kazi kabisa. Tuwachane na fujo, tuwachane na vita, tuunganishe wa Kenya. Wale jamaa watupatie nafasi tuunde Kenya, kwa sababu hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. What they want is chaos. What they want is anarchy. They have no alternative plan. I have told them, if they have an alternative plan, let them come out and tell the people of Kenya their alternative plan. Let them not cause chaos. Let them not cause anarchy. Demonstrations, anarchy, and mayhem is not going to sort out the problems of Kenya. Tuko pamoja ndugu zangu watu wa Bengal? Watu wa Tana River tumekubaliana? Kama wako na mpango si watueleze? Sisi tuko na mpango ya kupanga ajira ya wa vijana. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya digital jobs. Tuko na program ya export of labor. Tuko na program ya industrialization. Yao ni gani? Wako nayo? Ati yao ni maandamano. Maandamano ni mtu anaweza kufanya iwe ni kazi? Aha, bwana. Basi tuletee hizo. Sijui kama tunaelewana watu wa Tana River. Tuko pamoja? So mimi nawauliza ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Bengal. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii Bura, safari hii kwa hii serikali mimi nasimamia, itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.